kay Moado. Moado ng pila pa kay Rojas. Rojas o kay Samuel. Samuel na taba. Samuel. Samuel na ingiya. Samuel. Hanapin ko muli. Dili sa nagdaka. Mabiyat sa pula. Chagoy. Chibana eh. Hanapin ka. Kati-kati. Nagpata ang basa. Ang basa na kwenda. Ana pe nombasa, nombasa na chika kwanza, ana chika mapiga bila kiawasa, hata nipule go. Nombasa, zaliwa tabe, 21, mwaka wa Tanzania, 1995, nombasa na tawa hapa, anaongoza na goli kwa magoli masita, nombasa, anafunga na bacha timu yake Kasongo FC goli la kwanza. Naam, alituliza mpira akawaambia basi akawaambia hawa wachezaji wa timu ya Songwe FC mko tayari bana hii. Basi chukueni basi huo mzigo. Lakini Chris akajaribu kuruka lakini mpira ukampita na kubusu nyavu. Na mpira na kuanza anapaya misa karuri kwa ke Shikuku. Shikuku ambaye anazoa mate na timu mingi sana huyu Shikuku. Shikuku karuri kwa ke Moses. Mwasa na chika wakwanza, Moses kwa ke wati na kito kwenye kigari, kwa ke Monari anakwenda, anapatia Xavier, Xavier kwa ke Rigi, anake Rigi, hata ule, unyo, kule toka inje, toka inje, anapati kwa kena kwa kipa na kena kupa inje, kwa ni uyu kukula kwa ke uyu kuna msumbua, anaka ni maki na kwa kipa, ujeni kupiga, ukatoka inje, hamna unataka kwa nama kuza kika, mbili za mazizadi timu zote mbili zinaenda kwa mzikoni na nikidhani watakuwa kirejana nguvu zaidi kuona kesho ni goli timu ya Katowe by FC. Na karibu kwenye kipindi cha pili, mimi wako Dimlo Kabere na mwenzangu hapa Arocho anakwenda pale, anaanza pale. Nani huyu karuri ambao wako chini goli, wako mbele goli 1-0. Karuri kwa ke Shikuku, horsepower, Shikuku kwa ke Monare kwa ke Wati. Wati anakwenda, anakwenda Wati, anachema kwenda, anachema mapile jubu, Wati, atalikule, anacheka na nyavu hapa. Wacha ni wachenga akwambia chuk chuk chuk, akacheka na nyavu. Laduma, ili msikilizaji, Laduma aliwachenga kwanza kama mpira deki. Wacha akatumbukiza ndani. Songwe FC 2 Katowe FC 0. Asante.